Na hamu barabara kutoka kituo cha Uzalendo, tuko hapa katika Green Park Terminal ambacho ndicho kituo kipya cha kuabiria magari, na tutaweza kupata maoni ya Wakenya tuweze kujua kuwa ili jengo ni la umuhimu kwao au la. Sema kweli, mimi kwa maoni yangu naona kama hiki kituo kinaweza saidia sana, kwa maana ina reduce ile congestion ambayo ilikuwa ndani ya CBD hapa town. Magari, msongamano wa magari ulikuwa kwa wingi sana, hata kufika mahali ulikuwa unaelekea inaleta shida kidogo, muda unayoyoma ukiwa kwa jam. So kwa maoni yangu mimi naona inaweza saidia sana. Mimi naitwa William Gituma Moria. William, unafanya kazi gani? Mimi nafanya kazi ya trolley mkokoteni. Unafanya kazi ya mkokoteni? Ndio. Mimi saa hii napata abiria hapa rahisi kumtoa hapa hadi town, lakini akiletwa akiwekwa town anaona kukiwa karibu mali stage yenye anaenda. Lakini saa hii ni karibu. Unaona? Saa hii kumekuwa mbali. Kwa hiyo lazima abebewe mizigo. Hawezi beba mizigo kutoka hapa apeleke hadi town. Na unasema hiki kituo kinakusaidia ama akikusaidii? Kwa sasa akinisaidii, juu sasa sina ufahamu yoyote. Watu wanahangaikia Afya Center na sina namna ya kufika hapo. Mnazuiliwa kuingia Afya Center? Tunazuiliwa kuingia Afya Center town service. Kama ningejua singepanda matatu, sababu si nimelipa pesa. Kama ningejua mimi ningeteremka kutoka juu niende mpaka town, niende nipande gari ya kwenda kwa nyumba. Na pesa umelipa ni ile ile tu yenye unalipaga ukipelekwa town? Ni ile ile. Haijapunguzwa, haijaongezewa? Hapana. Lakini imeniuma sababu afadhali ningetembea tu. Nisijui kwenye niko, sio naelekea wapi. Na ile hela yenye mlikuwa mnalipa mkitoka Utawala kwenda town ndio the same mmelipa kukuja hapa? Nitasema. So mmefinyiliwa, maana bado utatembea kutoka hapa hadi town? Nitatembea. Kufuatana na hii mipango ya hapa, si mibaya, ni mizuri, na tunashukuru, ni maendeleo mazuri sana. Kwa sababu kufuatana na serikali ya Kenya na Tanzania, Tanzania ilikuwa mbele sana na mambo ya stage za matatu. Sababu ukiangalia Tanzania, sehemu kama za Ubungo ni nzuri sana na mapangilio mzuri sana. Lakini Kenya imejaribu kufikia kama Ubungo. Lakini kufuatana na hii mipango wameanza mapema sana, kiasi ambacho wananchi walikuwa hawajajipanga. Kwa sababu ukiangalia hapa kuna wananchi wametoka hapa na wengine wanaenda mastage mengi sana kule town. Sasa inabidi atoke hapa apande bodaboda hapa, ama atoke hapa atembee kwa miguu. Na vile mnavyojua saa hii kuna mambo ya COVID, watu wengi hawana pesa za usafiri. Baada ya kupata maoni ya Wakenya wengi wao wakiwa wahabiria, wanapinga mpango huu wakisema kwa kwamba hawakujulishwa. Hata hivyo kuna ambao wamefaidika na kukiri kuwa kipato chao kimeongezeka, wengi wao wakiwa waendeshaji wa pikipiki. Hapa tuseme kwa NMS hayo wamejaribu kutusaidia, na vile tumeona maendeleo ya Nairobi na tumeona hapa kwa hii mpya imetusaidia sana. Kutoka Uzalendo, jina langu ni Caleb Mucha.